Onyesho lililopita. Mbona osha vyombo sasa? Kwa mikono huna? Kwa hapa umekuja kufanya nini wewe? Ongea na Mkurya. Utiongea na Mkurya. Aha. Wewe. Na mwanamke wewe siku nitakuja nikupige. Subutu yako. Eh, wewe Pendo umefunga mlango? Wewe mwanangu mzuri mzuri eh, shika. Akula, shika. Una. Shika. Hebu niambie kwa nini unamfinya mwanangu? Kazi yake tu kujipodoa kwanza asubuhi mpaka jioni. Ndio nakwambia mkubwa akisema ujue kayaona. Na sio kuyaona ni hapo. Nilikwaga nakwambia mwanangu, jipodoe, vaa miwigi, vaa kichupi, vaa hivi na uonekane mieleni midude gani? Wiru. Sasa haya. Kwani usikampendea wewe upe tu? Upe nyoa kwela kapa paira gongo. Mama, mama yako mimi. Mbona hila yako hapa kuruka bila kidonda wewe? Na utapatoka tu hapa muda si mrefu. Mbona hila nyoka kumwata mtu afukumla umli? Sasa ni kule wa nini wakati mimi sili? Yaani wewe mtoto mokotokotwa tu uko unadanga danga dangulo eti ukimboka huko si wapi vitambaa vya blue vyeusi vyekundu vya njano unakuja una mama unaamua kuita mama. Yaani acha mungu na mtume na juta hata kuwafahamu au kinakuja. Leo kaniletea hili. Baba lake limenisumbua wewe. Paka mama watu nimekonda, hii nyama hii yote ikae mfanya hivi, hii ikae nimekaa meno nje kaa ngili. Nimehangaika masikini ya Mungu, nimejibana, nimefanyaje, nimekupeni hela mwende mkapange. Tena mmeshindwa kupanga, mwanamke unashindwa hata kujimejementi, sijui wenyewe mnasemaga, kujibajeti. Ukamsaidia wewe ndondo cha yako. Haya malazi yenu usiangekuwa huko huko. Hivyo mimi najisikiaje ndani ya moyo mwanangu kuletewa kweli mke mwenzio kwa mama yako. Adabu hiyo kweli? Dada. Nataka kukooa nani na tibi. Hivi wewe kibwengo? Wewe kunguru na wewe shata wa shala. Kimya mwenye shezi wenyewe. Yaani wewe uwezi kuimba bila kitikio. Nitakaje kimya mlivyokuwa hampo mimi mwenyewe nilikaa kimya nilistare nilineneba nilikuwa bikauye. Angalia siku mbili tu cheki naanza kuswepa na kuwa muisopia. Mazoezi ufanye. Kwa nini usinenepe? Kwa nini unakaa unafanya vitu ambavyo havina maana alafu wewe ni mtu mzima? Nilikuwa sina kelo. Wewe mama yako hataki uchafua, si ndio? Nimechakuletea mwanamke mwingine hapa ndani na sio kwangu. Amote kwa moto. Sasa atakiona cha moto. Yes, guys. Let's go to the point. Kwetia kwako nyumbani kama kwake bibi. Jumatatu wife uliingia ndani, si ndio? Jumanne ulikuwa haupo. Nikapiga tiki kama ulikuwepo. Leo Jumatano zame ya wife number 2. Wife number 2. Choma ndani mama. Wewe. Wow. Yeah. Mashaallah. Mashaallah, mashaallah. Wife. Sio ratiba yake. Wewe. Namba. Wewe kule njoo. Wewe mweka mimi kwako. Mimi Jumanne nilisafiri. Kwa hiyo kama ulisafiri. Damu yangu iko pale pale. Wife, nasikia. Naona kama unanisahau. Sasa ulivyokuwa haupo, mimi nikaa nimeweka kabisa kamba hupo na hujaingia ndani. Kwa hiyo leo anafuata wife number 2. Full stop. Wife number 2 mama. Toma ndani mwarabu wangu. Wewe, ingia ndani. Wewe nani Pendo? Kaa hapo tulie. Wewe unaona kitu gani wewe? Achome ndani. Wewe naomba mwachie wewe ingie ndani. Simwachi. Mtakuhonga nyamazi. Simwachi. Wewe ingia ndani. Pendo, ingia ndani. Ingia ndani.
Emniachie mimi, wewe mama vipi? Ingia ndani. Mama anataka kunidhulumu tu tuchome ndani. Mimi nimekasema nende ndani. Sio. Wewe sio zamu yako leo wewe. Zamu yangu ana mama ananidhulumu. Mimi hapa nimesafiri sitaki. Ingia ndani. Alafu wewe simwachi. Ah, toa mguu wako. Mendo umeingia. Wewe. Mama. Nipa huko. Ingia. Ah. Mendo. Sasa bwana niko. Ndio mchukua wewe Kurya. Wewe macho wewe ingia ndani. Ingia. Mimi napongeza Kiingereza sitaki mtu aniingilie. Namba mati. Ah! Mama ana nguvu kama jeneta. Namba haya, wife. Pendo! Toa mguu. Toa mchukua Kurya mwache huyo. Toa mguu, toa mguu. Toa mguu wife. Msitake. Niachie huko bana, niachie mimi, niachie. Mama nakuheshimu hivyo, hem niachie mguu wangu hivyo. Ah! Mama siwache ujinga leo nitachukua. Wife. Ah, nini zamu yangu? Wife, kitu gani wife? Wife. Mama mkumi. Em kujani jamaa. Shen. Kurya nimetoka naye mbali. Alafu wewe unakuja tu kulupu kulupu. Mama nyenye.